Simulizi na JK. Leo katika simulizi na JK tunayo simulizi ambayo inahusiana na sehemu za makumbusho zinazotisha zaidi duniani. Makumbusho yanayotajwa kuwa ya kutisha zaidi duniani, sehemu ambazo si kila mtu anaweza kuingia bila kuogopa, sehemu ambazo historia yake imejaa vifo, mateso na siri nzito za giza. Miongoni mwa museums au makumbusho hayo, ya kwanza inaitwa Mutter Museums. Hii inapatikana Marekani. Hii ni makumbusho ya tiba, lakini si ya kawaida. Ndani yake kuna viungo halisi vya binadamu, mifupa yenye kasoro na maiti zilizohifadhiwa. Watu wengi wanaosema waliingia hapa walisema walihisi baridi isiyo ya kawaida kwenye miili yao. Na ya pili inaitwa Catacombs of Paris. Hii inapatikana Ufaransa. Chini ya jiji la Paris kuna maandaki yaliyojaa mifupa ya watu zaidi ya milioni 6. Fuvu baada ya fuvu, mfupa baada ya mfupa. Ni kimya, ni giza na ni rahisi kupotea. Wengine wanaamini roho za waliokufa bado zipo huku chini. Wengi waliofika walisema walikuwa wanaona mizimu. Na ya tatu inaitwa Silage Medical Museums. Hii inapatikana Thailand. Hii inajulikana kama Museums of Death. Ndani yake kuna miili ya wahalifu waliouawa, viungo vilivyoharibiwa na magonjwa na ushahidi wa mauaji ya kweli. Sehemu hii haishauriwi kabisa kwenda watu wenye moyo dhaifu au wenye matatizo ya moyo. Na sehemu ya 4 inaitwa Museums of Death. Hii inapatikana Marekani. Makumbusho hii ina picha halisi za mauaji, ajali mbaya, barua za wauaji na vifaa vya hukumu ya kifo. Si maigizo wala hadithi, ni uhalisia wa kifo. Na sehemu ya 5 inaitwa Cappuccini Catacombs. Hii inapatikana Italia. Hapa utakutana ana kwa ana na maiti zilizokaushwa, zikiwa zimesimama, kukaa na hata kuvalishwa nguo. Ni kama kukutana na watu waliokufa lakini bado wanakuangalia. Na 6 inaitwa Torsling Genocide Museums. Hii inapatikana Cambodia. Hii ilikuwa ni gereza la mateso. Maelfu ya watu waliteswa na kuuawa hapa wakati wa utawala wa Khmer Rouge. Ukuta una picha za waathirika, macho yao yanaonekana kama bado yanalia. Na ya mwisho inaitwa Rome Blues Museums. Hii inapatikana Italia. Makumbusho hii na mabaki ya wahalifu wa zamani, vichwa vilivyokaushwa na nadharia za kutisha kuhusu uhalifu. Ni historia inayochanganya sayansi na hofu. Makumbusho haya si kwa ajili ya burudani tu, bali ni ukumbusho wa upande wa giza wa historia ya binadamu. Yanaelimisha lakini pia yanatisha. Je, ni makumbusho yapi kati ya haya yanaweza kukuogopesha zaidi? Unadhani makumbusho ya aina hii yafungwe au yaendelee kuwepo kwa elimu? Kama ungepewa nafasi ya bure, ungethubutu kutembelea makumbusho ipi au ungekataa kabisa kwenda?